Kwa majina naitwa Harrison Matayo Kamage, ni mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Makambako. Tupo hapa kuongea na vyombo vya habari na kutoa taarifa kwa umma kama tulivyoagizwa leo katika kikao chetu cha mashauriano ya wilaya. Tumepewa maagizo, chama chetu tunaendelea na msimamo wetu wa no reform no election, lakini pia kuhamasisha wananchi wajiunge na Tone Tone kwa ajili ya kusapoti hii no reform no election iweze kuendelea kusonga mbele, iweze kuwafikia wananchi. Sisi kama vijana wa jimbo la Makambako tumeipokea vizuri kwa mikono yote na tumejipanga vizuri ili kuweza kuwasilisha kwa wananchi ajenda hii na kuhakikisha kila mwananchi inamfikia, anaweza kupata ujumbe huu. Kwa kuwa Chadema tunaamini katika siasa ambazo ziko juu ya vyama na zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa kwa manufaa ya Watanzania, na tunaamini taifa linaundwa na watu na uhai wake unatokana na watu na mabadiliko yake yatatokana na watu wenyewe. Chadema tunaamini nguvu na mamlaka ni ya umma. Tunaamini nguvu na mamlaka ipo mikononi mwa Watanzania. Watanzania wanao uwezo na nguvu ya kuikataa CCM na kuiondoa madarakani. Tatizo kubwa ni katiba na tume ya uchaguzi. Ndio maana tumekuja na ajenda yetu ya no reform no election. Hivyo ni waombe Watanzania na vijana wenzetu waendelee kuwa na imani na Chadema na waiunge mkono kwa nguvu zote na kwa wivu mkubwa ili kuhakikisha tunafikia ndoto yetu ya kuwa na taifa litakalofuata na kuheshimu misingi ya katiba, demokrasia pamoja na utawala bora, ambapo kila mwananchi atakuwa huru na atapata fursa ya kufurahia matunda ya uchumi wa taifa letu. Nipo hapa nipo na katibu wangu pamoja na katibu mwenezi hapo wa baraza. Karibuni katibu wangu. Asante. Kwa majina naitwa Abdallah Sisti Mrema, ni katibu wa baraza la vijana jimbo la Makambako. Kwa pamoja leo tulikuwa kwenye kikao cha mashauriano ya wilaya katika wilaya yetu ya Njombe. Katika yote kwa yote tumejadili mambo mengi, lakini mengi katika maagizo sisi kama baraza la vijana tunapokea kama maagizo moja kwa moja kwetu sisi, kwa maana sisi ndio watendakazi wakubwa wa hili wa taifa letu na sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Tunayapokea maagizo yetu ya kutoka kwenye ofisi ya wilaya moja kwa moja kwa mikono miwili. Na moja ya maagizo ambayo tumepewa ni no reforms no election. No reforms no election, naweza nikasema mpaka sasa hivi sisi Chadema ndio sauti ya pekee ambayo imejitolea kwa watu kwenda kuwasemea juu ya yale ambayo wao wanahitaji. Kwa maana sisi ni sauti kwao, wao ndio wanaoyataka hayo mabadiliko. Sisi tunatumika kama chombo tu cha kuwasemea. Sisi kama baraza la vijana jimbo la Makambako tumeyapokea kwa mikono miwili, tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi. Kuanzia ilivyotoka taarifa ya no reform no election tulianza kufanya kazi, tulitumia wajibu wetu sisi kama viongozi. Tulianza kufanya hatua moja ya kuhakikisha kwamba tunapitisha petition ya kusainisha watu ili kuweza kugomea uchaguzi ambao serikali ya CCM imeenda kuupanga bila kuwa na reforms. Kwa sababu sisi kama viongozi, kama vijana, kama baraza la vijana tumedhamiria kwa uwezo tuliokuwa nao, kwa nguvu tulizokuwa nazo, kwamba tutahakikisha uchaguzi wa mwaka 2025 hauendi kufanyika bila reforms. Hivyo basi tunaiomba serikali iweze kuyafanyia kazi mapungufu yote ambayo tangia mwaka 92 yameweza kulalamikiwa, tangia muundo mfumo wa vyama vingi umeweza kulalamikiwa. Wanapaswa kuyafanyia kazi na kuweza kuyabadilisha kama ambavyo inavyohitajika. Hivyo basi sisi kama chama tumekuja na mpango mkakati. Jambo la pili ambalo tumekuja kuja nalo kwa nyinyi sisi kama vijana kuja kuwaleteeni ni kwamba tumekuja na kitu kinaitwa Tone Tone. Tone Tone ni mpango ambao umeanzishwa mahususi kwa ajili ya kukisaidia chama ili kuweza kufanya shughuli zake za kuendesha mikutano yake na mambo mengine, ili chama kiweze kusurvive katika mazingira haya magumu ambayo CCM inatupitisha. CCM imekuwa ikitumia mbinu mbalimbali chafu
mbinu mbalimbali ovu ili kuweza kuhamisha chama. Hivyo viongozi wetu wa kitaifa wakawaza kwa kina, wakaona kwamba waje na huu mpango wa tone tone ambao kiukweli umekuja kukwamua na umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, umelisaidia taifa letu. Tumeweza kuzunguka kanda, mpaka sasa tumezunguka kanda 3 ambazo kwa kweli nadhani hata Watanzania wameona juu ya matunda ya kitu kinaitwa tone tone. Hivyo basi naomba Watanzania kuendelea kusupport tone tone. Jambo jingine, nawaombeni sana ndugu wa Tanzania kuendelea kutuunga mkono sisi kama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ujumla katika yale ambayo sisi tunaenda kuiandaa, na tunaomba wayapokee wao, kwa sababu haya tunayoyafanya sio kwa maslahi yetu sisi, tunayafanya kwa maslahi yao wao. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono. Jambo jingine ambalo naweza nikasema nasikitika sana ndugu wa Tanzania wenzangu, juu ya yale yaliyotokea Kisutu, kupigwa kwa viongozi wetu, kudhalilishwa kwa wanawake, kuteswa kwa watu, sehemu ambayo ilipaswa iwe ni sehemu ya kutolea haki. Polisi wamegeuka tena sio watu wa kusimamia sheria na katiba. Polisi wamekuwa ni watu wa kuumiza watu, wa kutia watu vilema, wa kudhalilisha watu. Halafu linapokuja swala la wao wanapaswa kuwajibika juu ya hayo walioyafanya, wanakuja kubatilisha na kusema kwamba wao hawahusiki na hayo. Wanaohusika sio wao, ili hali recordings zinaonyesha wazi kwamba wao ndio wahusika. Sisi tunalitaka jeshi la polisi kama baraza la vijana liweze kutimiza wajibu wake wa kulinda raia na mali zake, na sio vinginevyo. Sio kwamba wananchi hawezi kuchukua haki ya kulinda vitu vyao, ila wao wamepewa dhamana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wao ndio wasimamizi wa katiba na sheria za nchi yetu. Hivyo wana wajibu wa kuwalinda raia, wana wajibu wa kulinda sheria, wana wajibu wa kutimiza wajibu wao kama mapolisi, na sio vinginevyo, na sio kuumiza watu kama walivyofanya juzi kwa viongozi wetu. Tunaomba vyombo vya haki, mahakama, watoe tamko, kwa maana mpaka sasa juzi imeonekana wazi kwamba watu wakikamatwa kwenye viunga vya mahakama, sehemu ambayo tulikuwa tunaweza kwenda kupatia haki, leo hii watu wameenda kukamatwa na kupelekwa kusikojulikana, kisha kupewa ulemavu, wengine wamevunjwa, wengine wamedhalilishwa, wengine wamechaniwa nguo, kitu ambacho sisi kama vijana, kama baraza la vijana tunakikemea kwa nguvu, kwa maana udhalilishaji wowote unaomhusu Mtanzania yote ni udhalilishaji wa jumla, na sisi kama Watanzania kama vijana tunakemea kwa nguvu zote udhalilishaji ule au nguvu iliyotumika kubwa kudhalilisha viongozi wetu. Kwa hivyo tunaiomba mahakama iweze kutoa tamko, kwa nini mambo kama haya yanafanyika sehemu ambayo watu wanaweza kwenda wanapopaswa kwenda kupatia haki zao. Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 tulishuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambazo kiukweli kimsingi ni kama haikuwa haki kwa Tanzania tujue kuona kwa miaka mingi sana. Kiasi ambacho tulikuwa tunafanywa na wakoloni, leo hii tunafanywa na Watanzania wenzetu, watawala ambao wamechukua dhamana ya kutuongoza, wanaagiza watu waweze kutufanyia vile kitu ambacho kama Watanzania wote wameona. Kwa hiyo jamani, naombeni niombe Watanzania tuendelee kupaza sauti juu ya ukiukwaji wote wa haki za binadamu ambazo zinazojitokeza. Niwaombe sana ndugu zangu Watanzania, muendelee kutuunga mkono Chadema, maana sisi ndio njia pekee. Kama imefika hatua watawala wanaweza kufanya lolote wanaolitaka watakapotaka wao, basi mjue nyinyi Watanzania hamtakuwa na sehemu yote ya kuwasemea zaidi ya kiunga mkono Chadema. Tunaombeni sana muunge mkono Chadema. Tunaombeni sana muweze kutuunga mkono. Tunaombeni sana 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 Watanzania kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe katibu mwenezi wangu ili naye kama na lolote la kusema aweze kuongea. Karibu sana. Asante mheshimiwa katibu. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Ombi langu kubwa sana kwa vijana wenzangu kuwa wakati huu, wakati wa mapambano, hasa tukidai no reforms no election, ni kuwa bila kuwa na mabadiliko hakuna uchaguzi.
Kwa nini tunasema hivi? Tunaona mambo mengi yametokea nyakati za uchaguzi, na ndio maana kama sisi baraza la vijana hususani mkoa wa Njombe, jimbo la Makambako, tunaungana na chama pamoja na baraza kama taifa kwenye no reforms no election, kwamba bila kuwa na mabadiliko ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Mambo mengi tumeona nyakati za uchaguzi, chaguzi zetu zimekuwa sio za haki kabisa, ambapo demokrasia imekufa kabisa ndani ya nchi kwetu hapa Tanzania. Tumeona wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, tumeingia 2020 uchaguzi mkuu wa serikali kuu. Tumeona ukiangalia tena 2020 mwaka jana tu, leo upinzani unaona kama huko. Sasa leo tumekuja na mpango kazi wa kuona bila kuwa na mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunaona kabisa watu waliumizwa wakati wa uchaguzi, wakati wa nyuma. Hususan tunaingia kwenye uchaguzi ufanyike kwa haki, na ndio maana leo tunasema tunahitaji mabadiliko. Yaani wengine wanaona kama tunaogopa uchaguzi au hatutaki uchaguzi. Tunachohitaji sisi tuingie kwenye uchaguzi wakati tayari tumeshapata mabadiliko ya tume huru. Kwa nini tunasema tume huru? Leo wanasema tume huru ilikuwa inasomeka kwamba tume ya uchaguzi. Sasa wanasema tume imebadilika. Kumbe pale kilichobadilika imebadilika neno huru tu. Lakini wewe ni kama mabadiliko yamebadilika. Leo tunahitaji, tunaposema tunaingia kwenye uchaguzi, hatuhitaji leo kusimamiwa na wakurugenzi. Hatuhitaji kusimamiwa na walimu. Kuna mpango kazi ambapo vyama vya siasa vitakaa chini vione kama kuna watu wataajiriwa kwa kipindi hiki, watapewa semina, tunaingiaje kwenye mfumo wa uchaguzi. Sasa ukiniambia leo anaingia mkurugenzi ni mtu ambaye analipwa na rais. Mkuu wa mkoa analipwa na rais. Walimu nao wanalipwa. Maana hao ni watumishi wa umma moja kwa moja. Na bado hata jeshi la polisi ambao tunaamini wao ni jeshi ambao wanalinda rasilimali za watu na rasilimali watu wenyewe. Sasa nao wanaingia moja kwa moja kwenye swala la uchaguzi. Na ndio maana unaona hata leo jeshi la polisi baada ya kulinda mahakamani watu, lakini limeingia moja kwa moja kwenye muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama, kuanza kuondoa haki za watu za msingi, kusikiza kwenye kesi za viongozi wetu wa chama. Na ndio maana tukizungumzia no reforms no election, ili watu na uzuri watu wanaelewa vibaya mno, na hususani hapa mimi niwaambie kitu kimoja wa Tanzania wenzangu, hasa vijana. Kitendo cha kumkamata mwenyekiti wetu kuwekwa ndani, wasizani kabisa kama wataizofisha chama kinaenda kupiga hatua moja hadi nyingine kila siku itwapo kesho. Sasa mimi nataka tu nishauri Watanzania, tunapopita maeneo mbalimbali tunazungumzia no reforms no election, ni mpango hususani ambao uko imara na wananchi wanaelewa, na tutaendelea kupambana. Mimi naomba tu kama vijana, hususani kwa mkoa wa Njombe, hasa watu wa Makambako, tuendelee kupambana na no reforms no election, ambapo bila kuwa na mabadiliko hatuingii kwenye uchaguzi. Na Watanzania wako tayari na wanasema hawaingii kwenye uchaguzi bila kuwa na mabadiliko ya uchaguzi, kwa sababu leo hata takwimu tumeangalia mwaka jana, takwimu kenda kwenye vituo vya kupiga kura, unakuta takwimu ya wapiga kura ni wengi, lakini ukiangalia wapiga kura wanaokuja kupiga kura ni wachache kabisa. Kwa nini nasema hivi? Unaweza ukakuta kituo kimoja wapiga kura wapiga kura ni 1200, hiyo wanaokuja kupiga kura ni watu 400 500. Sasa kwa nini hesabu kubwa hawapigi kura? Wanaona tathmini, wakienda kufanya uchaguzi mtu wanayemhitaji wanaletewa mtu tofauti. Kwa hiyo wanaona kabisa haki zao za msingi zinapoa, na wanaona ni heri wabakie kwenye shughuli zao, au siku hiyo wabakie tu manyumbani
na wameshapoteza imani ya kupiga kwenda kufanya maamuzi ya kupiga kura. Mimi ni si tu serikali ya Chama cha Mapinduzi na hususan jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi sisi tunawapenda, tunaishi humu, tunaumia mambo mengi sana. Huu ugomvi kati yetu sisi na CCM mtuachie sisi. Yaani hii vita ni watu wawili. Hii vita ni watu wa CCM na Chadema. Ngoma ipigwe katikati, yani mabadiliko yafanyike. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi yafanyike. Ngoma iwekwe kati. Filimbi ipigwe, ngoma ichezwe. Wananchi wakubaliane na mtu waliyemchagua, lakini mambo ya kuingilia jeshi la polisi kwenye upande wa CCM, hii Tanzania tunakoipeleka siko kabisa.